Wabiri kiji. Salimia watu wa Nyeri. Watu Nyeri hoi. Nyeri hoi. Adu wajere mwere yaga. Gaide mwere yaga. Na hede shio the. Gaidi ya ishara na mwadha ni ya gosho. Happy New Year. Adu wajere ni mwake na nikuona mudhamaki witu. Oyo weta kwa Ruto. Ninyu mwa mudhu ulire. Kuri igiri yoka haku yedera. Mugi ukira kiroko tene. Mukigo wane vya kukunu wagire ire. Na nyitere ule negati waka se wakanda ya wira. Mure ya fata na mure ya goro. Na mheshimiwa rais karibu hapa Nyeri, mimi ni mzaliwa hapa. Na nimelelewa hapa. Na hii watu DNA yangu na hii watu ni moja. Damu yetu ni ile ya kuchemuka haraka ya maumau. Tunakaanga, tunakuwa na msimamo. Na sisi rais watu ya hapa tulikuwa na msimamo kali nyuma yako. Kwa sababu tulipima na tukaona wewe ndio unafaa. Na tukaona huko na mpangilio ambaye naweza kutusaidia. Hii mpango umelete hapa rais Blue Valley. My mjomba wangu walikuwa naishi hapa in the 1970s. Na hii hospitali ya PGH ndio tulikuwa nakuja kusukumwa sindano kama tuko wagonjwa. Sasa tulikuwa tunakuja kupangana hapa. Nyumba yake ilikuwa imejaa throughout ya ile watu wameandikiwa sindano hapa PGH. Na kwa hivyo ilikuwa ni nyumba ya watu chache. Watu 65 up to 70. Rais tunaomba hao watu 70 walikuwa hapa. Hizi nyumba zikimalizika wapewe nyumba as first priority, waendelee kuishi hapa kwa nyumba nzuri. Ya pili rais, huyu mradi utakuwa na kazi mingi sana. Tunataka contractor akuje mwenyewe na engineer na accountant ya kulipa pesa watu tatu peke yake. Wafanyikazi wengine yote wakuwe ni watu ya hapa Nyeri town. Na pia tunataka huyu contractor asiwekee hii watu pesa mpaka mwisho wa mwezi. Awapatie pesa Jumamosi, wako na mambo mingi. Na nyinyi wale wamama wameolewa, wale mumeolewa na muko nyumbani na mafudi wanafanya bwana zenu wako hapa, mjipange. Siku ya Jumamosi mkisikia wanalipwa saa 10, saa 6 mnakuwa mmefika hapa. Ndio mpokee kitu yenu, si ndio? Si ndio? Si mtafika mapema? Jumamosi kila mtu achukue yake. Mwanaweza hata gawana nusu nusu gawanwa. Niguo. Lakini sisi rais nataka ni kuhakikishie nikiwa hapa Nyeri. Sisi watu ya Nyeri ni watu ya msimamo. Sisi tuliamua tukuunge mkono. Na rais tutatembea na wewe mpaka umalize your two terms. Kwa sababu hiyo ndio mtindo wetu. Na mimi niseme pia, ningetaka kusema vile nimerudia nikiwa Murang'a, nikiwa Kiambu. Sisi watu ya eneo hili tulipata hasara kubwa hapo mbeleni kabla hatujaerevuka. Siku ile tulikuwa tunagawana. Na ndio nimesema ile maongeo ilikuwa hapo awali. Ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Nyandarua, hiyo maneno hatutaki. Sisi tunataka tuungane kama Mlima Kenya nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Niguadwa ito. Ogwanugo mokwenda. Nimokwenda toka ya niyo na modu. Nimokwenda toka ya niyo na modu. Tuneyana ya geke. Tuneyana ya geke. Na nire gwenda kwerato ongori ya ito. Maka tuzika gedi ya tulea dhuri to onetoe maudu mainge. Wanaruo nare. Wanaruo nare. Netuwa ibuitha neria. Sasa mimi nataka raisa kipea viongozi nafasi. Muliona ile maneno ilikuwa pale Kiambu. Nimoronire. Adu makiuga nereria. Metuwe oti ito. Eo oti ito. Eo nea ODM. Gweda kumoria adu amoshie. Gweda kumoria. Huyu amesimama hapa ni mfalme. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Amekuja kutuletea maendeleo. Tunataka apewe heshima ambayo inaabatana na hiyo ofisi. Kwa hivyo mkiingia hapa, gavana ni Mutahi Kahiga, apatiwe nafasi afanye kazi. Senator ni Wamatinga, apewe nafasi afanye nini? Women rep ni Mukami Mashinani, apewe nafasi afanye nini? MP ni DMM, apewe nafasi afanye kazi. MCA ni Mbogo, apewe nafasi afanye nini?
wewe kama hukuunga DMM mkono, utakuwa na nafasi huko mbele kuchagua yule ambaye unataka. Tumekubaliana? Nitwa igwithania. Agikorwo ndo supportaga mundu aikara haha ukire weterere kurege katia. No digeda digeda adwa nyeri adwa mucie mutongori oke haha hakora mundu ngemugiriria. Nitwa igwithania. Na metugo yao ne ndaugira di 10 enda thini wake ni magike kia Mount Kenya. Uhoro cio wa ndu kuganiriria ni uhoro tari mwega na muno muno muthamaki witu ari haha. Agikorwo na maundu maitu twabe tureke mugeni ya umagare. Mugeni ni ke? Mugeni ni ke? Wona muthamaki aumagara mugeni witu aumagara. Agikorwo twena maundu maitu haha ni tukuonana. Ngitiguo. Na ajuge ithu tutire na githurano. Githurano giakire atia? Idegeti go ekinya. Giakinya ithu andu matikuonana. Kwe mundu wina mwana mugongo. Uria wina kaithi na kunengera cio ya munyitire. Kahinda kariku? Haya kiama ni kiriku? Kiama ni kiriku? Kiama ni kiriku? Na mimi nataka rais niseme nikiwa hapa. Nilisikia viongozi wetu wakianza kusema ati tuanze kutafuta chama yetu. Hapana, chama yetu ni UDA. Chama yetu ni si tuko hapo. Si rais ndio mkubwa wa UDA? Si mimi ni mdogo wake? Harabe! Harabe! Nige akou getikwenda thogithi. Wale watu ambao walikuwa hapa watu 70 tukimaliza kujenga hizi nyumba, wao ndio tutawapatia nafasi ya kwanza kuishi hapa. Alafu sasa wale watu wengine wote mujipange vile mutakuja kuishi hapa. Tumekubaliana? Hapa niko na Kahiga Mutahi, gavana wetu, aseme tu jambo. Uno ni odu waku umira, tuke tuamukire muthamaki. Wito wa gwethurira, tutakuringiririo.